kila mtainio wa darasa la nane huwa na matumaini ya kufaulu ili aweze kuingia katika kidato cha kwanza baadaye mwaka huu. Masi Jepchumba ni mmoja wa wale walio na matumaini baada ya kufanya mtihani wa kitaifa. Lakini kufanya kwake mtihani huo na hata kusoma hadi darasa la nane hakukuwa rahisi kamwe. Tazama taarifa ifuatayo. Katika shule ya msingi ya Molol huko Chepkorio, County ya Elgeyo Marakwet, wanafunzi wa darasa la nane wanaandika mtihani wao wa mwisho wa kitaifa. Miongoni mwao ni Masi Jepchumba mwenye umri wa miaka 16. Punde tu muda unapokwisha, wanaelekezwa kusimama wote, ila kwa Jepchumba sio jambo la kawaida. Yeye anawategemea wenzake kumbeba, kwani hawezi kutembea. Na wakati anaenda shule, mimi nabeba tu. Kuanzia hapa asubuhi mpaka shule. Nikipata pikipiki, anabeleka mtoto. Nikikosa tena pesa, nabeba tu na mgongo. Naenda shule kilomita 5. Jepchumba anayejulikana kama Chumba, alizaliwa na tatizo kwenye uti wa mgongo wake uliokuwa umelemaza mguu wake mmoja. Ila alitembea tu hivi. Kitu ikakatwa mguu. Na hiyo mguu ikakuwa na hiyo kidonda mpaka saa hii, mpaka mwaka jana. Nikapeleka hospitali Rafalo. Nikakatwa hiyo mguu. Kwa miaka miwili sasa, wanafunzi wenzake wamemsaidia kwa kila kitu. Iwe ni kuhakikisha amehudhuria gwaridi au pia kuchukua chakula cha mchana. I want to thank the parents also for having supported her that much. The other students whom they have been with her, they have really assisted her. In fact, the other classes will be missing Masi. Kwa marafiki zangu wenye walikuwa wananisaidia, ningependa niwashukuru. Sema asante na mkuu mkinitembelea. Nitawamiss. Tukimwacha Chumba atakuwa na stress mingi. Atatukumbuka na she will have many stress. Hata hivyo, mamake anatueleza kuwa kutumia kiti cha magurudumu ni jambo ambalo madaktari wake walipinga. Mkuu yake hiyo ingine anaweza kutembea nayo na nini na crutches. Asitembee na nini wheelchair sababu atamuumiza nini kiuno. Ningependa ni kama ningepata crutches na mkuu ningeweza kutembea kama wanafunzi wenzangu. Na ukuu hali ya binti ikimkosesha nafasi ya kutafuta vibarua kama alivyotaka, wasiwasi wa iwapo ataweza kukidhi mahitaji yake ungali upo. Anatumia pampers ine, na hiyo kununua pampers ni pesa tena. Naenda kibarua, saa zingine nikikosa hawezi enda shule. Leo nilikuwa namaliza KCP na naona kama nitapata 350. Na ningependa niende kipsikiskas, nisome, ningangane, in future nikuwe daktari. Ikiwa ni wiki kadhaa kabla ya matokeo ya mtihani wa KCP kutangazwa, familia hii na matumaini kuwa hakutakuwepo na changamoto zaidi ya kukatiza ndoto za Masi Jepchumba. Rachel Mwigai, Runinga Citizen. Na tunamtakia kila laheri Masi Jepchumba, afanye vyema katika mtihani huo na apate nafasi ya kuingia kidato cha kwanza.